aliyofukuzi. Ni manzese boy, habari za umbea sitaki, maneno sitaki, fitina ujinga uchawi sitaki, tamboni fontachi, humoto wafate, tukija kwenye show ujipange huo na laki, hizi tungwe sebati, wanabebwa kiwaki, sabuni zao feki, shombo langu alikati, kama mfaka maka takupa dole rakati, sio loko international, yani Kawasaki, Kawasaki. Ando mana kenyo iso, kenyo to, kenyo, kenyo, kenyo iso, kenyo tu, kenyo tu. Naitwa Manjarino, nice boy, aka Manzese boy. Yeah, mimi nafanya muziki wa singeli. Yeah, wengi wanafahamu nafanya muziki wa singeli. Long time kitambo tu tunafanya muziki. Idea za kishoya, yani ninavyozungumzia kishoya ina tafsiri nyingi, wengine ama tafsiri kama unavyojua bwana. Tunajua mavutaji. Lakini yani kishoya yani maana yake kwamba nimeaminisha kwamba hata ukitumia kishoya unaweza kufanya vitu vikubwa, vitu vizuri kwa sababu unajua ana vitu ambavyo vinaweza vikaleta tija. Ndio maana pale ukisikiliza sio unaelewa kabisa kama kazungumza vipi na unajua kama hiyo. Kwanza hapo skendo mbaya. Yaani kwa kwa nyimbo ambayo ishaimbwa labda ukizani kwamba labda haijaiti sana, sio na fikra labda watu kwamba wajui. Watu nyimbo wanazijua na wanasikiliza muziki, mashabiki wa muziki wengi. Ah, kwa ina maana ni hiyo sio nzuri. Blazei, mimi naongea kifupi bwana. Watu wadogo hawezi kuendesha akili yangu. Kabisa. Yaani nimemaliza hivyo. Yaani watu wadogo hawezi kuendesha akili ya mtu mzima. Bas. Mahusiano yamekufa. Na povu limetoka. Sema ndo kama hivyo. Yaani mtu mdogo hawezi kuendesha akili ya mtu mzima bro. Unajua huu muziki. Biashara itaenda kibiashara na mambo ambayo yameenda nje ya biashara yataenda nje ya biashara. Kazi kama kazi, kama itatokea, inaweza katokea au yeye anaweza kujua labda alikosea wapi mwenyewe akawa sawa, si binadamu. Kuna leo na kesho. Yeah, kama hivyo. Yaani katika upande huo nakumwambia kwamba bwana nataka nifanye kazi, tufanye kazi. Yeah, nilimwambia hilo swala na akuweza kulichukulia kwamba mimi labda msanii, usema labda msanii mpya. Unajua no? Alichukua kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye mwenyezi wake na tushakutana sehemu nyingi na mwenye anajua. Alilipokea vizuri, fresh. Yaani kifea. Baada ya mipango yetu ya kazi, unajua. Yaani baada ya birthday nini? Masidia mke wake ile. Masidia mke wake baada ya mazingira mimi kutokuwa kufika. Ndio hapo mahusiano yakakata. Ndio kama hivyo yani. Mapovu yakatoka ni Idrisi. Mtoto mdogo inabidi aje kwa mtu mzima tu. Aseme shikamoo baba, mambo yaishi. Mambo yaende. Yeah. Mimi sipendi bifu wala sipendi chokochoko na msanii design yoyote. Ila ndo hivyo kwa sababu mimi siongei nao, siongei na watoto muziki hujui na wanipi changamoto, siongei nao wanipitie kushoto na sira kali nitatembeza mkongoto, siongei nao ujinga mwingi maboko kwa mama zao home wanasubiri makoko, siongei nao napita peku kampoto Mr. International, siongei nao loko, siongei nao wanabali za kitoto, nimekumbuka kwanza mimi siongei na machoko. Hata kidene ya dogo Elisha auto sana wazuri, kidene anaimba vizuri, dogo Elisha naye anaimba vizuri. Kwa mimi kama mimi upande wangu labda tilamento dogo Elisha, sababu kwanza hata ukisikiliza line zake jinsi anavyotembea, yani kwanza ipo tofauti katika upandaji, hata ushikaji, hata uandishi nini. Yani kwa mimi kama mimi naona yani yeye ipo vizuri zaidi.
ya poto anasema kwamba bwana ndo dirisha gusi yake anaenda kama wewe unajua yani hizo comment nyingi sana zishatokea ujue bro bwana ndo dirisha yani jinsi anavyoenda kama afuate lakini mimi wanaambia no hizi ni idea tu afu ni muziki hizi njia hatuwezi kufanana kwa tofauti yani tofanane mwanzo mwisho amna yani kuna vitu fulani hivi katika uimbaji lazima watu nakutana wanashabihiana sasa lakini sio kama dogolisha na nini anakopi mimi jinsi ninavyoimba amna hilo swala kati ya sania madogo wana kutokana yani brother miro swali siwezi kujibu utasaki matatizo kati ya wasanii hao wili wote ni wazuri ila si unajua kuna ile hobby ya mimi kupokea uzito wa kazi si unajua dogo wenga wana yani sana na zamuni sana nakubali mimi napenda kuambia mashabiki zangu wote yani wa muziki wa Manjalino na wa muziki wa Singeli muziki wa kwao yani waendelee kunisupport ya waendelee kunisupport support mimi naiona bro support ni kubwa na nawashukuru sana ndio maana love yao popote yani wanavyonihitaji katika mazingira yao mimi nafika kwa wakati na tunafanya mambo nashukuru maana yani nawapenda wote pia endelee kunisupport Facebook unanipata kwa Manjalino Manzese Boy au Manjalino Muziki. Ya yeah. Instagram Manjalino OG. Yeah. YouTube pia na channel yetu pale YouTube Manjalino Nice Boy. Unaweza kaenda kwa subscribe pia kishowa tayari ishawekwa pale na maana pia unaweza ukaenda kusikiliza mkwaju wa international ambao hamna mfano wala hujawahi kutokea wala hujawahi kusikia vitu kama hivyo. Yaani huwezi kukuta kikopi wala huwezi kukuta asilimia yoyote yani ya ngoma ya mtu. Nenda kasikilize mko juu kishoya hivi sasa katika YouTube. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ciao.